bila balance hakuna kurelease. My friend, no release. Tuliona Red Sun ati yako amelipa. Red Sun, sasa tuseme kwa mfano Red Sun sasa yakuja ya work na mimi. Yes. Eh? Alete shida. Tunafanya tu tunafanya. Na nimekuwa na smash top. Namtumia invoice tu kwa mali yako. na ukikataa akuja alete violence. My friend, me I am from Busia. Upige yeye nyongolo. Nimekula sembe. Yes. Ah, sapia liniangusha. Hey. Ufai kupiga duru. Tumeka miwa. Nizoja. Nizoja. Wewe mwenye nizoja bana. Unakuwa kimwanaume. Return. Unachukua keyboard unarudisha, mouse unarusha. Computer. Hey, computer yote unatengeneza tena hit up. 1 FM.